Taarifa za ajali zikithibitishwa na mchungaji Emmanuel Nigula wa kanisa la AICT Makongoro. Amesema mapema leo baba mchungaji msaidizi wa askofu Jafet Tengule Kafugo pamoja na katibu dayosisi ya Mwanza mchungaji Tobias Kazwanomo wamepata na ajali mapema leo wakitokea Mwanza kuelekea katika kijiji cha Nyangili maeneo ya Nasa wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu walipokuwa kirekea katika ibada ya mazishi ya mke wa mchungaji kutoka dayosisi ya Pwani. Walikuwa kisafiri na gari aina ya Kuga yenye namba DVF T 141 mali ya kanisa la AICT dayosisi ya Mwanza. Katika ajali hiyo mchungaji Mali Nigula amesema watu wote wamenusulika na gari ndilo lina hali mbaya. Karibu sana kwa taarifa fupi ya kuhuzunisha. Tukiongea kwa njia ya simu, mchungaji Emmanuel Nigula kutoka kanisa la AICT Makongoro alikuwa na haya ya kusema juu ya ajali hiyo. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Amen. Hey, tumeona taarifa hizi za katibu na mchungaji msaidizi wa askofu wamepata ajali. Mazingira yalikuwaje mtumishi? Walikuwa naelekea huko Nyangili pale Kereani pale panaitwa. Sasa walipofika hapo Nyangili si kwenye kona ndio baadaye ajali inatokea. Aha. Walikuwa naelekea kwenye shughuli gani mtumishi? Kwa naenda msibani. Kuna mchungaji mmoja mshua na mke wake alikuwa anatumika dayosisi ya Pwani, kwa hiyo walisafirisha msiba ule kuleta huko dayosisi ya Mwanza. Ndio. Alikuwa anaenda pale Kininika pale kwenye ibada ya mazishi sasa. Lakini vipi hali zao baada ya ajali? Hali zao ni nzuri tu. Ndio. Hawajaumia wanyao wanaongea nao hapo wakasema wako salama kabisa, na baadaye wakaendelea na safari. Ndio gari imeharibika kama unavyoiona. Ndio. Gari waliacha pale wenyewe wakaendelea na safari kwenda kwenye tukio hilo. Ndio. Tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa kuweza kuwaepusha na ajali hiyo watumishi wake na kuwa salama na kuwawezesha kuendelea na safari yao kwa kutumia usafiri mwingine. Mimi ni Msanjosa The Big One kwa kuletea taarifa kwa ufupi. Asante sana.